Hello, karibu system database, Afya system database. Tunaendelea na orientation kidogo. Leo tunajifunza jinsi ya kuregister employees na kuwapa accessibility ya kuaccess kwenye hii application hapa. Nilisema muda ule kwamba administration ndio sema ambapo panapatikana employees. Kwa hiyo employee yoyote ambaye anaingia humu ndani lazima awe registered ili aweze kulog in. The way wakati unaipata hii application initially, yani mwanzoni kabisa unapewa default login na username ambayo utakuja kuibadilisha na kuingiza za kwako. Okay, kwa hapa sasa tunabonyeza kwenye employees. Ukibonyeza inakuja na default data ambazo tayari zishakuwa registered. Hii button ya close, hapa ni kudelete, hapa ni kuadd new, hapa ni kusave, hapa ni kurudi nyuma, hapa ni kwenda mbele. Ukienda mbele unaona inaonesha watu waliomo ndani. Okay, sawa. Kwa hiyo nikitaka kuadd new employee nabonyeza new, then naandika jina, labda hapa niandika Afya system database. Nabonyeza tab, hapa login ni username, naandika labda Afya. Nabonyeza tab, hapa ni user types. Kwenye user type hapa ukiweka user type as admin, ina maana unaweza kuaccess sehemu yoyote kwenye hii application. Ukiweka user, ina maana kuna baadhi ya sehemu hutaweza kuaccess. Na ukiweka guest pia ni hivyo, na ukiweka superintendent pia hivyo. Kwa hiyo mara nyingi sana tunatumia kwa mtu ambaye sio muhusika wa inventory yako, yani ni mwajiriwa ambaye umemwajiri ili akuuzie pale. Ili kuweka security unamweka kama user. Kwa mfano tumweke kama user. Password tunaweka 1 2 3 4. Okay? Haya mengine yaliyobaki huko chini hayana maana. Hayana nani sana. Tuna save. Okay? Tukisha save tuna close. Okay? Close. Kwa hiyo sasa nachotaka sasa hivi hapa ni log in upya kama user ambaye tumemregister. Kwa hiyo ukisha register mtu anakuja ku log in. Kwa hiyo ninakata, nafungua upya ni log in. Okay? Hapa naenda ku log in kama user. Nadhani niandika Afya username, alafu password 1 2 3 4. Then ina log in kama kawaida. Ina pop up kama hiyo. Kwa hiyo ukiangalia sasa kuna baadhi ya sehemu siwezi kuaccess. Kwa mfano kama kwenye administration hapa siwezi kuaccess, kwenye stock pia siwezi kuaccess. Naweza kuaccess hapa siwezi kuaccess, hapa siwezi kuaccess, hapa pia siwezi kuaccess, hapa na hapa, mpaka na hapa pia siwezi kuaccess. Kwa hiyo sasa sehemu ambayo unaweza kuaccess ni home, ambayo home ina sales order, ina customers, ina purchase order, ina reload expired. Reload expired inafanya kazi na expired. Kwa ukisha fanya reloading hapa lazima uje check for expired hapa. Kwa hiyo jinsi ya kuregister ndo hivyo. Thank you. Karibu.